kama mwizi mimi. Mimi tunagiraga iba ige. Auwa. Yani mina uwa. Che. Anyo. Vipi atema sai? Haramadre. Yani mimi ni kwamba nimekuja kuiba unasemaje? Nimekuja kuiba? Eh. Nakuja kuiba nani mimi? Yani sio wewe, yani nataka nisame hapo nienda yenyewe nakuja ninaoja zipa kinyama unasemaje wewe Masai? Ah. Nataka mzigo hapo ndani yenyewe. Kama ni ndani? Eh. Ingia. Ushasikia historia ya Van Diesel? Ah, sijawahi kweli. Nishaua mbuzi wawili, nguruwe mmoja, kuku sita. Bado tu mtu yenye unasemaje nataka kuingia ndani yenyewe nikachukue mazaga yenyewe. Unagongaje yenyewe? Ongea aiseni zame hizo. Kama ndipo. Ndani? Ndani ndani. Ingia. Mimi ameambiwa tu alinde gari ta. Kama ni ndani ingia. Kisha yenyewe, kaa pembeni basi yenyewe. Kanyo doina mwana tiso. Na mapanga. Oh, ganyodo. Mimi. Uwa. Ye. Ndo ye. Ndo ye na shukua tu. Ye. Kwani vipi kuna vipi? Kwa hivyo moja. Ndoja. Unaiya bara sijui nini. Haikuvai? Ah hiyo nani una akili kinyama wewe Masai. Kweli wewe ni mlinzi unayefaa. Bosi wako vipi? Anakuja kwa sababu mimi ni msungura. Ehe, kwisha hiyo. Ameniambia nilinde gate. Basi akija anambia kuna jomba amekuja akachukua. Hapo ndani. Kwisha. Ara hapa usiku. Wadi ana nani bwana? Eh? Amefaa nini mzuri? Tajiri yangu huyo. Kwa hiyo. Alama. Amekuja yenyewe. Amekuja ra. Masai. Ye. Kuna mtu yote mingia ndani. He, kuna kijana moja amekuja hapa. Akasema anaomba kuiba. Akaingisa, akaingia ndani, akatoka tu na nani. Nini? Ndio amekosa nini ndani? Masai begi langu lile lilokuja nalo jana lilikuwa la milioni 15. Ni kwapi? Hayo kijana si ndo amepita nao hapa. Sio kijana amekuja hapa. Amesema kwamba anataka aingie ndani aibe ndani. Masai kijana gani huko ndani na ruhusa nani kuingia? Ah sasa mimi si ameniambia alinde gate. Kwani gate amevuta ameidiwa? Na laptop yangu kazini kwapi? Na hiyo nayo tena alikuwa amesahau ngamkumbusha. Hey. Kanyo. Eh? Eh. Bosi naanguka chini. Ha? Toro.